Kwanza. Kimekuramba kwa kizungu utasemaje? It has a learn like me. I am finished. Yeah, Kimekuramba kwa kizungu utasemaje? Kimekuramba. Hey! Umse na likuwa mesema haje kumbe. Alikuwa mesema it has. Wewe sasa. Wewe sasa. As I said, it has licked you. Hii ni maajabu. Kimekuramba. Kimekuramba. Kwa kizungu. It has. Kimekuramba kwa kizungu. Kimekuramba kwanza ni Kiswahili hiyo. It has rambled. It has licked. Ama jibu yangu ndio correct. Licked. I'm just here. Wamesema hebu rudia eka amesema hebu eka kimekuramba kwa kizungu. Yani wacha niwaambie kwa kizungu. Wamesema kimekuramba. Kimekulamba. Kulamba. Yeah, what's good? Sikia vizuri. Kimekuramba. Sio pia ni content yani. Bombastic. Sasa tumesema umesema imekurama nini? Wewe sema yako. Umesema leaked. It has rambled. Mr. Sotel. Sotel kimekuramba. Kimekuramba kuna kimekulamba na nini hiyo? Mimi nipenda mimi ni kimekulamba. It has tested. That It has tested. It has tested me. It has tested me. It have wamesema tuseme kwa kizungu yani kimekuramba kwa kizungu. That thing has Azi.